kutoka pembe zote za dunia. Inesam TV kutoka pembe zote za dunia. Inesam TV kituo chako nambari moja, karibu. Rais William Samoei Ruto amepata pigo kubwa wakati serikali yake ya Kenya Kwanza ndio mwanzo inaanza kazi, baada ya chama cha mawakili hapa nchini cha Law Society of Kenya LSK kupata idhini kutoka mahakamani ya kusimamisha nafasi ambazo Rais William Samoei Ruto alikusudia kuunda za Chief of Administrative Secretary. Kutokana na amri ambazo wanahabari wetu wa Sam TV wameweza kupata upenyu wa kuona, hakimu wa koti ya wafanyakazi hapa nchini anayeitwa Bi Justice Monica Mbaru amepeana madhumuni ya kuona LSK pamoja na serikali mahakamani mnamo tarehe 24 Oktoba kwa maelekezo zaidi kuhusu nyadhifa hizo ambazo zilikusudiwa kuundwa na utawala wake Rais Ruto. Chama hicho cha mawakili cha LSK ambacho kiliwasilisha kesi mahakamani mnamo Septemba 7 mwaka huu wa 2022 walikuwa wanalalama kwamba umma haukuweza kuhusishwa kabla ya kuunda nafasi hizo, pamoja na tangazo ambalo tume ya Public Service Commission iliweza kutangaza kupitia kwa magazeti hapa nchini watu waweze kutuma maombi ya kuomba kazi, lilikuwa la kusafisha nafasi hizo kuonekana halali, ili hali hapo mwanzo mahakama iliweza kuzitupilia mbali. Chama hicho cha mawakili kilisema licha ya tume hiyo ya PSC kuomba umma kupeana maoni yao kuhusiana na uundaji wa afisi hizo za Chief Administrative Secretary, walikosea kwa kutowapa wananchi mwelekeo jinsi ya kupeana maoni yao kuelekea kwa tume hiyo, na hivyo nafasi hizo za Chief Administrative Secretary sio halali kikatiba. Mnamo tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2022 ambayo ni Jumatano wiki hii, kabla hukumu hiyo ya Bi Monica Mbaru kutolewa, Public Service Commission ilikuwa imechapisha matangazo kwa umma kuweza kutuma maombi yao ya kuchaguliwa katika nafasi hizo za Chief Administrative Secretary. Katika tangazo hilo la PSC iliweza kusema kuwa nafasi hizo ambazo ziliweza kutangazwa kuwa wazi ziliundwa naye Rais wa Taifa alipofuata kipengele cha 132(4)A cha katiba. Hapo awali mahakama ya juu iliweza kutupilia mbali nafasi za Chief Administrative Secretary ambazo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuunda mnamo mwaka wa 2018. Hakimu wa mahakama hiyo ya juu Anthony Mrima alitoa hukumu mnamo Jumanne ya tarehe 20 Aprili akisema kwamba nafasi hizo ambazo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa ameunda hapo awali zilikuwa zinaenda kinyume na katiba ya Kenya, kwani sheria haikuweza kufuatwa wakati zilipokuwa zinaundwa. Na mtazamaji, ndizo hizo bado Rais William Samoei Ruto alikuwa anataka kufufua katika utawala wake wa Kenya Kwanza, ila mahakama imeweza kusimamisha zoezi lolote lile la watu kutuma maombi ya kuchaguliwa katika nafasi hizo za Chief Administrative Secretary. Hiki ni kituo chako nambari moja kinachohakikisha kwamba kinakupea matukio hivi punde. Maoni yako ni yepi kuhusiana na hoja hii ya mahakama kutupilia mbali hoja ya kuunda nafasi za Chief Administrative Secretary? Zidi kusema nasi ili tuweze kupata maoni yako. Langu jina Unyancha Edwin. Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.